Na ndiposa tumesema kwamba ikifika January shule zikifunguliwa, tunajua all secondary schools ziko na matrons, lazima watoto wataangaliwa ni gani wako na mimba. Ndilo agizo la kamishina wa Narok George Natembeya ambalo sasa limetimia na kuibua maswali mengi. Wasichana wa umri wa miaka kati ya 9 na 17 wanafanyiwa uchunguzi kubaini iwapo wamekeketwa au wana ujauzito. Kulingana na Natembeya, tayari wazazi na ngariba 23 wamefikishwa mahakamani kwenye msako huo ulioanza mwezi uliopita. Kwa mujibu wa Natembeya, wasichana watakaopatikana wametungwa mimba watalazimika kuandikisha ripoti kwa polisi na vilevile kuwatambua wanaume waliohusika. Na wale ambao wanapachika hawa wasichana mimba sio vijana wenzao, ni watu wazee. Umewajana wanawake wale wakubwa na kimbilia nini? Kimbilia watoto. Japo nia ya kamishna huyo ni kumaliza mimba za mapema na ukeketaji miongoni mwa wasichana wa umri mdogo, haswa walio shule za msingi na sekondari, mitazamo mikali imeibuka, baadhi wakipinga hatua ya kukagua wasichana katika kaunti hiyo. Mambo ya kuchukua wanafunzi kwa health facilities wakuwe paraded, waonekane kama wamekeketwa, inaanza kitu inaitwa stigmatization na trauma kwa wasichana. Na hiyo ita affect performance ya watoto. Kaunti ya Narok ina kiwango cha juu zaidi cha ukeketaji nchini. Takwimu zinaonyesha kuwa wasichana 5 kati ya 10 wanaokeketwa nchini kila mwaka hutoka kaunti hiyo, na wengi huozwa kwa lazima wakiwa wadogo. Ikumbukwe kuwa ukeketaji ulipigwa marufuku mnamo mwaka wa 2011, ila sasa visa hivi vinaendelea kushuhudiwa Narok na kumlazimu kamishna Natembeya kuchukua hatua ambazo baadhi ya wazazi na wanaharakati wanazipinga kwa msingi kuwa zinakiuka haki za wasichana hao. Elfas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.